ni Jumamosi tulivu kabisa tarehe 6 mwezi wa 3 2021. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania kukusheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo, likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kazi moja tu kwa Mareki. Habari nyingine inasema sijakata tamaa, asema kaze. Serikali yataka Kuanza iwezeshwe, habari kamili katika ukurasa wa 23. Raivani amuomba radhi Kajara, habari kamili katika ukurasa wa 21. Simba Queens yaishusha Yanga Princess baada kuitupia kichapo kizito cha magoli 3-0 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Ligi ya Mabingwa, Simba robo finali kwa Mareki. Mabingwa wa Afrika ni Mareki vs Simba Sports Club saa 10 kamili jioni leo, itakuwa live kabisa katika uwanja wa El Hilal. Habari nyingine nasema ukuta kiwango vya vuruga Yanga. Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Manara asema tupo tayari kuibwaga El Merrikh kwao. Na habari nyingine inasema CAF yasema soka ya Afrika katika njia panda, habari kamili katika ukurasa wa 22. Namna gani basi mnunua gazeti yako uliweza kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine inasema Serengeti Boys yasema tumejiandaa kufanya vizuri. Raivani amuomba msamaha Kajara, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanasporti linapambwa na habari kubwa inayosema mtafurahia show. Ni El Merrikh vs Simba leo Jumamosi saa 10 kamili jioni Sudan. Sasa tutakuwa live kutoka Sudan na EPL leo Jumamosi itakuwa ni Burnley na Arsenal kuanzia saa 9:30 mchana. Na habari nyingine nasema shida Yanga ipo hapa, ipo sehemu gani? Hapa nakwambia kuna Yakuba, Sarpong na Tuisila, Saidao katikati, Fetito nyuma na Mukoko. Basi kuweza kujua kwa undani zaidi ni gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Katika gazeti hili kuna rekodi za Simba katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Ndani ya gazeti hili kuna makala zifuatazo: Harkan, muda wa kuwa malaika au shetani, kwenye Lukumwembe. Na Mwalimu Kashasha anasemaje? Pelosidad Mamelodi wametujengea heshima ni baada ya kuja kucheza mchezo wao hapa Tanzania. Serengeti Boys ishiriki ikumbuke historia, huyu ni Ali Mayai. Na habari nyingine nasema Sipo Kaburu alipokuwa kama mtoto Sudan. Sipo Kaburu alipolia kama mtoto Sudan. Huyu ni Ezekiel Kamwaga katika makala yake. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa nasema watawezana. Hii ni wikendi ya kibabe Ulaya nzima. Manchester vs Man United uwanja wa Etihad itakuwa ni kesho Jumapili kuanzia saa 1:30 usiku, bonge la mechi. Posti ya wakala wa Mo Salah nasemaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Championi lenye linapambwa na habari kubwa inasema kama noma na iwe noma, Gomez afungia mziki El Merrikh. Badru atoa kauli ya kibabe Sudan. Magori Hans Popu wamaliza kazi. Hapa kuna kikosi kile kinachotarajiwa kwenda kuanza mchezo huo dhidi ya El Merrikh, mfumo ukiwa ni 4-1-2-1-2. Golini atasimama Manula akilindwa vyema kabisa na Shomari Kapombe, Josh Onyango, Pascal Wawa, Mohamed Hussein Zimbo Junior,
viungo atakuwa Tadeo Luanga, Erasto Nyoni, na watakuwa kwa nyuma masweka atakuwa ni Chama Mzamiru. Wakati katika upande wa shambulio atakuwa hapo ni Mugaru pamoja na Luis Mixon. Simba Mamalao Ichapo Yanga Princess 3-0 ni michuano ya wanawake ya ligi kuu, ambapo sasa Simba wameweza kupanda kileleni mwa msimamo huo wa ligi kuu ya wanawake baada ya kuichapa Dar es Salaam Africans Yanga Princess magoli 3-0, wakivunja rekodi ya Dar es Salaam Africans kutokufungwa michezo yote. Na sasa rekodi hiyo imeweza kuvunjwa rasmi na wekundu wa Msimbazi kwa kipigo kizito hicho kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Queens. Kimenuka Mwamnyeto kulipisha jembe jipya Yanga. Imekuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Matajiri Simba Sports Club waongeza bei ya bao. Katika mchezo ule wa Almeriki na Simba Sports Club leo Jumamosi kuanzia saa 10 kamili jioni huko Sudani. Sio kikaze awatuliza mashabiki Yanga ni baada ya kupigwa cha magoli 2-1 kutoka kwa Coastal Union huko mkoani Tanga, na Yanga ikivunjwa rekodi yake ya kutokufungwa katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara, ikianza kupoteza mchezo wa kwanza kabisa wa ligi kuu Tanzania bara huko mkoani Tanga. Hivyo Cedric Kaze amewatuliza mashabiki wake, wache pressure, mambo yanaendelea na hii ni ligi. Tumalizie na gazeti la Risasi lenye likipambwa na habari kubwa inayosema baada ya Kofi Nandi atua rasmi kwa Mondi. Na habari nyingine inasema tamthilia zimeamka, Bongo Movie imelala. Harmonize aeleza aibu za Kajara. Habari nyingine ya mwisho kabisa katika gazeti nasema polisi wafunguka anayedaiwa kumuua mama na mwanae. Basi habari hii ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 3 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema. Tunaitakia kila laheri Simba Sports Club katika uwakilishi wake huko nchini Sudani, waweze kushinda mchezo huo na kuweka jina la Tanzania juu kabisa.